nishmesha upweke hapa mzee. Ah, yeah, tulikuwa nao lakini sasa hapa kwa kawaida wageni tunaelekeza kwamba tunapokuwa tunatafuta au baadaye tunakwenda rudi. Wanaonekana kwa muda. Alikuwa mwingine wawili lakini tatu. Hapa mnakaa kwa muda alafu mna. Mara nyingi mnatoa wapi? Sisi tunakamata tukao maporini labda kuna watu ambao wanataka waue. Na tunaenda tunanunua then. Okay. Alafu mkimaliza mnarudisha huko maporini. Kwa hawazaliani hapa. Ilitokezea muda mmoja tulimkamata chatu lakini tayari alikuwa na mayai ndio ametaga lakini mayai yake pia yameliwa na wadudu. Ah, okay. Huyu ni kama ana umri gani? Huyu ana miaka mitatu. Huyu ana ni chatu aina gani anaitwa? African Coral Python. African Coral? Yeah, Python. Coral Python. Yeah. Na chakula chake kubwa sana ni nini? Ni mapanyabuku. Kwa mna akamatia mnamletea. Akamata nani? Ashakufa huu. Kawaida lazima ale chakula kiumbe ambacho kiko hapa. Wenye mna akamataji sana kwenye buku mpaka. Si kuna mitego maalum ambayo watu wanajaribu kutengeneza. Sawa, tengeneza, then kama tunajia kama labda nazi ili mnaichoma ile inakuwa inatoa harufu. Sasa kwenye buku anapoisikia mwaka ndio siku anaingia. Akiingia akitegua tu tunajifunga mlango. Maana anakuwa hana uwezo wa kutoka. Kwa hiyo kwa mfano wili ashiba ibidi ale kwenye buku ngapi? Huyo wili na unajua kinategemea kwa mwenye kwa sababu anaweza kana fanya buku mmoja sasa hivi kwa hiyo akakata wiki tatu. Ajana. Yani mpaka kile kitu kifanye digestion vile mpaka kimalize ndipo atafute chakula kingine yale au mpaka vomit akivomit tena atatafuta kwa mfano kama hicho ambacho unaona umetoa ni kama kavomit kila vomit sasa kwa maana hapo sasa hivi ukiweka wengine anaweza kama kwa kantare kile kilicho kwa mtu mbona tata amekitoa bwana huyo ndo chatu so toi yuko fresh mzima yani unamfanya ileze kutoa ulimi tayari sana unamkamata una yaani unapomkuta hali ya kwamba amejizonga huyu chatu inamaanisha inakuwa ni rahisi kwa sababu anakuwa hana ile nguvu ya kusema kwamba akunjuki yani aweze kuruka mbali anakuwa hana ile speed kwa sababu amejizonga kwa maana unaweza ukaenda ukachukua ukakamata kichwa alafu ukaondoka naye okay. Ila ukimkuta kama labda yupo katika fomu ya kutembea manake kwa maana pale mwenyewe ana uwezo wa kukunjuka na anaweza kujipinda pinda tu hivi alafu anaweza akakuletea hiyo ngumi ya chatu sasa ngumi ya chatu inakuwa ni anakuletea hiki kichwa na kupiga same kama hii alafu pale pale anakuzonga fast na kuzonga. Kwa hiyo akiweza kukuzonga miguu tu hapa ndo anaweza kukuangusha chini na kufanya akakubinya. Eh. Akakuvunja vunja. Akakuvunja vunja. Hai kwa chatu mdogo anaweza chatu kama huyu wa mtu mzima siwezi kitu rahisi. Kwa na chatu kama mkuu mpaka mtoto wa kima mtoto wa jibu wa nini anaenda naye vizuri. Na anakuwa mpaka umri gani? Huu mpaka mita 6 na nusu. Tunahakikishia kwamba anaweza kuishi zaidi ya miaka 50. Miaka 50. Mita 6 na nusu hapa ni mita ngapi? Hapo ana mita kama tukisema 2. Mita 2. Mita 2. Kwa mita 6 na nusu ni kwamba atakuwa kuanzia pale mpaka sehemu kama hiyo. Na uzito wake? Na hapa tayari naona mzee ni mzito sana. Uzito wake kweli sasa hatuelewi kwamba mpaka muda gani. Anachezesha mpira. Okay, hii anamaanisha nini kwa anachezesha mpira? Ah, inakuwa kawaida tu. Okay. Yeye nguvu zake sometimes. Kichwa ndio nguvu zake zote maana yake. Okay. Ila mkia sometimes anatumia kwa sababu hata ukisikia mtu amezongwa na chatu. Kwamba anapokuangusha wewe lazima ache achegepe. Na huko achegepe. Sasa sehemu hii hapa anaitumia kwa kusubinya yani. Hapo naona. Sasa hii hapa anaweza katia hata kama katika kijiti akazonga kijiti. Akashika kati ya logo kwanza hapo kama. Sasa pia nini na maana aweze kuvuta. Kwa maana zote na kwa faction moja. Sawa sawa. Basi kwanza. Kitu kizito. Leo kama nini hapa ndo? Kama ndo kuinda vile. Hata mundani yani kama ukiingia kizembe tu sometime unasikia ile anakuwa hindi ndio moja. Hata kukupa kwanza ile moja ya kichwa yani. Ya huyo ndo chatu bwana. Unasema anaitwaje tena? African Coral Python. African Coral Python. Na huko kwetu tunakia wako wengi sana. Yeah.